Jana nilikuwa nasikia wanatupia ati oh, hawa wanataka kubadilisha katiba ili wapate vio. Mbona wanazunguka hapa Kilifi kama watafuti cheo? Si aende akae kwake huko Shugoi. Kitu gani namlete hapa majengo kama sio kutafuta cheo? Unajua ujinga kama hiyo nikisikia ndio nakasirika hata. Naweza ongea hata kijaluo hapa sasa. Ati anatafuta, ati wale wanazunguka, Raila sijui anazunguka, anatafuta cheo. Sijui, wewe kitu gani imekutoa kwako Eldoret kuja hapa Kilifi kama sio kutafuta cheo? Na wenzani unazunguka na mama ya watu. Nimekutana na Owen Baya na wengine ambao wamechaguliwa kwa ODM. Siku ya mwisho Aisha Juma aliniambia ya kwamba yeye anaenda kwa serikali. Ati anasema anaenda kutembea na Deputy President ambaye ni Deputy ya Uhuru na mimi nataka niingie kwa serikali. Nimeambia unaenda kutafuta nini kwa serikali? Anasema unaenda kutafuta maendeleo. Oh, unaenda kutafuta maendeleo? Maendeleo gani? Nataka nisaidie watu wangu wa Kilifi. Sasa nimeuliza leo asubuhi hapa kwa chai, Aisha ameleta maendeleo gani baada ya kwenda kwa serikali ya Deputy President? Nimeambia hakuna chochote ambaye imefika hapa. Ile imefika hapa ni majonzi tu, kifo ya Mgumbao Jola peke yake ndio imefika hapa Kilifi. Hakuna nyingine ambaye imefika hapa Kilifi. Wakati ambaye wile wakati Uhuru Kenyatta amekuja hapa, amezundua barabara ya kwenda Salagate, amezundua barabara ya kwenda Bamba, yeye na Deputy President ni kutembea hapa tu na kugeuza makiuno na vitu vingine kama hivi hapa. Jana nimesikia walikuwa hapa Kilifi majengo. Nimesikia Deputy President akisema tunataka kubadilisha mazungumzo. Tunataka kubadilisha mjadala. Mjadala lazima iwe ya mtu ya chini, lazima iwe mtu ya mjadala iwe ya uchumi, iwe sijui nini. Amekaa kama Deputy President ya Kenya mwaka 8. Leo ndio amegundua lazima badilishe mjadala hapa Kilifi. Mbona hakubadilisha kuanzia mwaka 2013 mpaka leo? Leo ndio amegundua ya kwamba anaweza badilisha mjadala. Unajua wakati ya uchaguzi ikifika kuna manabii wa uongo ambao wanakuja wengi sana. Manabii wa uongo kama huyu William Ruto huyo. Na unajua huyo Aisha mimi nimemwonea huruma. Unajua huwezi kwenda kwa njia ambaye ni njia shetani. Njia ambaye haieleweki. Hata kama unasema kiuno kina kazi, hata kiuno inafai kuwe na matunda na mazao. Huwezi kuzungusha kiuno bila manufaa yoyote hiyo. Hiyo ni hasara kubwa kwa watu wa Kilifi. Sikia maneno. Lazima izae matunda, lazima ilete manufaa. Huwezi kuzungusha tu bure namna hiyo tu. Hiyo ni hasara kubwa sana. Sasa huyu jamaa anakuja hapa, anazunguka, ati anasema nataka kusaidia wanyonge, nataka kusaidia maskini, nataka kusaidia sivi nani. Mwaka hizi nane yote alikuwa katika serikali, katika kiwango ya Deputy President. Aisha alituacha akisema anaenda kwa serikali, amelete nini hapa Kilifi? Niambie mradi mmoja, hata mmoja ambaye wamelete. Wacha hii pesa ndogondogo hii wanapeana hapa, hii handout hii ambaye wanapeana watu, hiyo ni pesa yetu ambaye inafaa tukule. Lakini kama watu ya serikali wamelete nini hata project moja ya kusaidia wananchi ya Kilifi hapa? Sasa yule mtu atatusaidia. Kwanza Mwenyezi Mungu atatusaidia. Baada ya Mungu yule mtu atakomboa nchi yetu, ambaye atakuja kusaidia sisi kama wananchi ya Kenya. Tukiwa popote hapa Kenya, tuwe Migori, tuwe Busia, tuwe Kakamega, tuwe Bandera, Garissa, Kilifi, Mombasa, ni Raila Amolo.